Mpenzi wake Naima alisema, unajua mpaka sasa bado haujanijibu swali langu. Nataka kujua kwa nini umenifuata na umeingiaje ndani ya nyumba yangu. Faith alisema, usifikiri labda nataka tuwe wote, ama nataka kuharibu mahusiano yenu au kupoteza amani yenu. Wewe tulia tu unisikilize. Mpenzi wa Naima akasema, mahusiano? Unafikiri tunaweza kuwa na mahusiano? Faith akasema, hapana, hatuwezi kuwa katika mahusiano. Mpenzi wa Naima alisema, unajua nini? Wewe si halisi. Wewe ni mawazo yangu. Najua hakuna kitu ninachoongea nacho, ni mawazo. Sijui yamekuwaje, kwa hiyo naomba uondoke. Lakini Naima alibaki kitandani muda mrefu na aliona kimya kimeongezeka na mpenzi wake amechukua muda mrefu bafuni. Pia alihisi kama kuna mazungumzo, akamuita, baby. Aliitikia, yes. Naima akauliza, unaongea na mtu? Na mbona simu yako ipo hapa? Alisema, hapana, hamna kitu ila najaribu kujiongelesha. Naima alinyamaza kimya, hakutaka kujua zaidi. Alisema, oh, sawa. Lakini Faith aliingilia na kusema, unaongea na mimi. Kwa nini unamdanganya wakati unaongea na mimi? Mpenzi wake na Naima alisema, naongea na wewe kama nani? Faith akajibu, unaongea na mimi kama Faith. Mpenzi wa Naima alisema, unajua nini? Wewe si chochote, na maanisha haupo. Kisha aliondoka. Siku ilipita, sasa ni asubuhi. Naima na mpenzi wake walikuwa yanga. Mpenzi wake kaa kitandani, Naima kamlalia, wakiwa wanataniana kwa ubishi wa kimapenzi. Naima alikuwa akitikisa kidogo, tako linatikisika. Mpenzi wake akasema, unatikisa kimakusudi. Naima akasema, wala mimi sijatikisa, linatikisika lenyewe. Mpenzi wake akasema, hakuna cha kutikisika lenyewe, unatikisa wewe. Naima akasema, sawa, ngoja nigeuke hivi basi uridhike. Aligeuka na kulalia tumbo, lakini bado mpenzi wake alisema, najua unanichokoza kwa lazima ili nianze kukunja asubuhi hii. Naima akasema, hayo umeyawaza wewe sasa. Mpenzi wake akasema, tatizo la wanawake hapa wazi, yaani unataka mimi ndio nionekane nataka wakati wewe unataka. Kwa nini usiwe wazi tu na useme, baby nataka sukari kidogo? Naima akasema, sukari gani? Unasema sukari gani? Mpenzi wake akasema, hujui sukari gani nazungumzia? Naima akasema, sijui. Mpenzi wake akasema, nitakufundisha, nitakushughulikia. Walikuwa wakitaniana kwa utani wa kimapenzi kama kawaida ya watu waliopo kwenye mahusiano. Lakini mazungumzo ya chumbani yakiwa yanaendelea, Faith alitokea tena. Mpenzi wake na Naima alipiga kelele na kushutuka. Hata Naima alishtuka kwa kuona mpenzi wake kashutuka. Aliamka haraka na kuangalia kule alipokuwa anaangalia mpenzi wake. Naima akiwa anataka kuuliza swali, alishangaa kuona mpenzi wake anaanza kuongea. Jamani, unafanya nini? Shida nini? Naima alijitahidi sana kukodoa macho ili aone mpenzi wake anaongea na nani, lakini hakuona kitu. Aliamua kumshutua mpenzi wake, baby. Mpenzi wake aligeuka na kumwangalia Naima. Naima alisema, mimi nipo hapa, unaongea na nani kule? Mpenzi wake alisema, samahani, sikuwa naongea na wewe. Naima akasema, hauongei na mimi, sasa unaongea na nani? Maana hapa chumbani nipo mimi na wewe, sasa unaongea na nani? Mpenzi wake alisema, hapa mbele yangu kuna mtu, kwani wewe humuoni? Naima aliuliza kwa mshangao wa woga, kuna mtu? Yupi huyo? Mbona sioni mtu? Mpenzi wake na Naima alisema, baby, hapana, hapa kuna mtu. Naima alimwangalia mpenzi wake kisha akasema, hivi upo sawa? Mpenzi wake alishindwa kujibu hilo swali. Naima alitoka kitandani na kusimama chini. Aliangalia pande zote za chumba lakini hakuona kitu, na akimwangalia mpenzi wake anaona kama yupo si sawa. Alimwambia, mimi sipendi utani wako ujue. Naima alionekana kuogopa. Alitafuta viatu na kuvaa. Aliondoka kwenye kile chumba. Hata mpenzi wake Naima alikuwa kama hajiamini kama kweli anaona mtu au hayupo sawa. Alikuwa anachungulia mpaka nyuma ya mapazia ili kuhakiki, lakini bado hakuona kitu. Alifuta macho na kujiuliza swali, hivi naona ukweli au kuna tatizo? Alitafakari sana. Muda ulisogea, alikuwa pale kitandani anawaza yanayomtokea. Alipitiwa na usingizi. Muda si mrefu usingizi ulikata. Alipofumbua macho alishtuka na kusema, Yesu! Alipoangalia pembeni ya kitanda, aliona kuna mwanamke. Alikuwa Faith, amekaa katulia kabisa. Alimuita wewe, hakutikia, akaita tena wewe. Ndipo Faith alisimama na kugeuka. Faith aliuliza swali, mbona unapiga kelele? Mpenzi wake na Naima alisema, unafanya nini hapa? Maana nilikuwa nadhani ninaota. Unafanya nini hapa? Hakujibiwa kitu. Mpenzi wake na Naima alianza kujipiga ili aone kama anaweza kuzinduka, maana aliona kama anaota. Faith aliuliza, mbona unaamka asubuhi na kuanza kujipiga vibao? Mpenzi wake na Naima alisema, unafanya nini hapa? Faith alisema, kama unavyoniona mimi ni halisi, nataka tuongee. Mpenzi wake wa Naima akasema, tuongee kuhusu nini?
Akiwa anaongea, Neema aliingia ndani. Akamkuta jamaa yake akiwa anaongea mwenyewe. Ameangaliana na ukuta. Neema alisema, "Baby, unaongea na nani?" Aliongea hivyo akiwa anajaribu kukagua kwa macho kule alipokuwa ameangalia mpenzi wake. Mpenzi wake na Neema alisema, "Samahani, sikuwa nazungumza na wewe." Neema aliuliza, "Kama hauongei na mimi unaongea na nani? Na mbona unaangalia kule ukutani?" Mpenzi wake alisema, "Samahani, sikuwa na kuongelesha wewe." Neema alicheka na kusema, "Oh, sasa nimeelewa, unajaribu kunifanya nipaniki, sivyo?" Mpenzi wake alikosa cha kusema. Neema akaongeza kusema, "Bado mapema, unaniogopesha kweli. Sijapenda huo utani wako." Neema aliongeza kusema, "Chakula tayari, kifungua kinywa kimeshaandaliwa, twende tukale." Na Faith akasema, "Ndiyo, kifungua kinywa tayari, twende tukale." Mpenzi wake na Neema akasema, "Wewe na nani? Kula wapi?" Neema alizidi kujionea haya maajabu na kushangaa mpenzi wake anavyojibizana na ukuta kwa hasira. Lakini sasa mpenzi wake na Neema alianza kusema moyoni mwake, "Sioni namna ya kujieleza nikaeleweka hapa, nitaonekana kuwa kichaa bure." Neema haoni kile anachokiona mpenzi wake. Anashangaa mpenzi wake anaongea na ukuta. Je, nini kitafanyika? Neema atajua kinachoendelea? Lakini mpaka sasa hatujajua kwa nini Faith anamfuata mpenzi wake wa Neema. Wana mahusiano gani? Bado ni maswali mengi sana tunajiuliza, lakini tusonge mbele ili tuzidi kujua nini kinaendelea. Asante kwa sapoti yako na Mungu akubariki.